Funga tela na Naji Magulu, TK Master. Anatembea na Chaki TK. Zidi maarifa pia mpaka Michael. Konganisha kwenye miguu imepatikana kona. Hii speed ya Tisila Kisinda ni ya wapi? Wewe uliona wapi? Mtu tu wa kawaida na mwendo wa namna hii. Amefungua turbo. Akamwambia Michael Hayden twende hivi, twenzetu. Na akakubali kweli. Ila pale kwenye kibendera kwa macho tu.